So what's up guys, kama kawa, Ida is about to print tail and alone kwa pana beshte yangu, moja mkali sana, ni aje? Kwa sana? Naito aje? Kwa majina naito Amini. Na? Amini. Amini. Yeah, ama kase. Ama kase. So kase niko na maswali kadhaa, unaweza kubali kujibu? Unaweza uliza? Ha? So ni maswali tu ya kuchangamsha roho, unaweza kubali? Unaweza kubali? Ah, sawa, so mtoto wa mbwa, dog, tunamuta puppy. Ndiyo. Uh-huh. Na mtoto wa cat paka anaitwa nika paka ama nika puzi? Ha? Nika puzi. Kabisa? Eh. Yeah. Sasa mtu mwenye ako mgonjwa na safa nini? Wi-Fi. Hiyo gonjo inaitwa Wi-Fi. Mhm. Huyo anafaa kupeleka hospitali gani? Ah, hiyo zi. Hiyo zi. Aujui. Hebu hiyo hospitali gani hiyo unaona anafaa kwenda? Kama Kinyata. Eh. Mm. Na akienda huko anaweza pewa damu kabisa. Sio kama anaweza ongezwa. Eh. Oh, sawa. So tuendelee tu. So unajua www yenye unaenda pale unaandika www.facebook. www si ndio? Hiyo www. Hebu useme in full. W ya kwanza inamaanisha nini? Ah, hiyo sijui bro. Guess tu. Guess too. Hiyo sijui. Jaribu kidogo tu. Unajua unaweza pata. Hiyo sijui hiyo. Hebu tuanze W ya kwanza. Hebu yenye inakuja kwa akili W ya kwanza. Ai normal hiyo. Ha? Hiyo ni normal. Ai mbona? Hiyo ni normal. Nani alibetray Yesu? Eh? Nani alibetray Yesu? Nani? Judas. Judas. Eh. Oh. Hebu www. Sinaona unajua www hii www.facebook inamaanisha wamalwa. Aha. Wamalwa. Wamlambezi. Wamla? Wamlambezi. Wamlambezi. Eh. Sasa tuendelee tu. So unajua opposite. Eh? Hii kitu tunayotoka tunafanya kitambo shule inaitwa opposite. Aha. Opposite of come. Hiyo. Ha? Yeye mjina hiyo. Opposite ya kukuja ni ya kukuja. Eh. Noma hiyo. Hiyo ni kwa noma hiyo. Na opposite ya entrance. Entrance. Unaendanga kwa hoteli unapata imeandikwa entrance unaingia. Na exit. Exit. Ah, hiyo umepata na kam. Yeah. Wewe ni mjanja na kam. Eh? Na kam. Come. Eh? Ama, eh? Opposite ya come. Hiyo unajua utapata. Rudi. Na kizungu sasa. Kizungu ni noma. Noma. Eh? Ni noma. Ni noma. Na sasa basi tumalize. Si unasikianga watu wakisema OMG. Oh? Demo nasema OMG. Si unasikianga. So hiyo O inamaanisha nini? Hiyo. Hiyo ni noma. Ni noma. Na M? M. Bro, hiyo. Hiyo pia ni noma. Tuendele. So, tomato sauce inaitwa aje na Kiswahili? Tomato sauce? Eh. Tomato paste. Si tomato paste, yeah. Tomato sauce, inaitwa aje na Kiswahili? Tomato sauce. Wewe Mary, inaitwa aje? Niambie tu Mary. Yes you. Who's the guest? Kidogo. Tomato sauce. Eh. Kidogo tu. Jina yenye nakuja Kiswahili ni gani ukisikia tomato sauce? Ama ni tomato kukula ama ni nini? Sawa, tuendelee. Na sinajua chipo? Yeah, chips na Kiswahili inaitwa aje? Viazi. Uh-huh. Kabisa unajua ni viazi? Si viazi ama inaitwa aje? Viazi. Ni viazi? Si viazi. Inaitwa vibanzi. Okay. Noma hiyo. Sawa. So uko IG? Instagram? Uko Instagram? Instagram. So mtu akitaka kukupata hii kazi yako, for example mtu yuko Rongai nini anataka kuchukuliwa, anaweza kupata aje? Labda nipeane namba tu. Oh, peana namba.
0700 073 780. Oh, yeah. Save nani? Nasa save Amin. Amin. Ama kasee. Ama kasee. Yeah. So hebu sema hiyo namba yako na Kiswahili. 0700 na Kiswahili. Ah, na Kiswahili. Eh. 07 Suburi zapa, suburi, suburi. Suburi. Tuachi hapo. So guys, manze tumekuwa na kase ama Amina hapo hivyo. Mkitaka, sunajua tukorongai hapa hivi. Ama tukorongai. So ukitaka boda boda kubebwa. Simina wapenga kase legit ni mse tunaweza amini sisi sote. Hata saa nane usiku suko. Mwisho hapo saa sana sema saa sita. Saa sita. So saa sita mwisho ni saa sita. Ukiwa saa sita hapo umekwama, mpigie simu atakukujia. Namba ndio hiyo tutaweka hapo kwa description box. Tukutane kwa hiyo video ingine. Let's meet in the next video.